wa Masai wanakubalia watu wote. Kama hiko watu wamenyanyazwa kwa mashamba, kwa nini, kunyimwa kazi, kufanywa namna gani, kuelimu, ni wa Masai. Kwa nini hawakasiriki? Ambieni William, kwa nini wa Masai hawakasiriki? Wa Masai ndio wa Kenya kamili. So, sauti ya Raila Amolo Odinga. Musoe sauti ya Raila Amolo Odinga. Mimi sio mchinga. Na mimi kichwa yangu hakuna matope. Nasikia. Na mimi sifuti banki kama wale watu wa wajakoa, si ndio? Mimi siwezi kusimama hapa niunge Raila Amolo Odinga na mama Mata Karua nikijua naenda kupoteza kura. Kwanza ni kushukuru wazee wa MAA community kwa sababu ya maombi ambao wamefanya hapa. Nimefika nikapata maombi. Na unajua ile kitu Mungu, ile kitu binadamu amefungua hata juu imefanya nini? Ni wangapi wameamini ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 rais wa Jamhuri ya Kenya atakuwa ni Raila Amolo? Nione jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Nipongeze jamii ya Wamasai kwa ile mmefanya leo na kwa ile yote mmekuwa nyuma ya baba. Na mimi najua hiyo ni ishara mzuri. Na mumejionea utafiti ya kwamba baba anashinda round 1. Baba anashinda round 1. Mukiona Joho hapa, Pwani iko ngome ya baba. Mukiona Kalonzo, Ukambani iko ngome ya baba. Mada Karua, mlima iko huko. Magharibi namna hiyo namna hiyo. Baba anashinda round 1. Lakini lazima mtokee, sivyo? Mchague ba. Olakira TV, Ewangan Olushulema.